polisi katika kaunti ndogo ya Kenyenya, hasa kituo cha Igorera, wanaendelea kushtumiwa kwa utumizi mbaya wa nguvu zao, hasa kwa kupokea hongo na kuendeleza upikwaji wa pombe haramu. Wakazi hao wamedokeza kuwa kupokea kwa hongo ndiko kumechangia kuchomwa kwa nyumba ya Naibu Chifu Ann Mogeri. Wakazi hao sasa wakisema hili si sawa na lilitokea ambapo Ann Mogeri akipongezwa kwa kazi nzuri ya kupambana na upishi wa pombe haramu katika eneo hilo. Nilikuwa nimevunjika moyo aswa na hili jambo ambalo lilitendeka. Hata nilisikia nisiwe katika hii uniform, but because ya neema ya Mwenyezi Mungu na kitendo kama hichi pia kinatupa nguvu na kututia moyo na kujua kazi inavyostahili kufanywa. Chifu akiwa na mkutano, maaskari wanapita, wanaenda kuokota pesa ya jana, wakimwacha kwa mkutano. Na amekaa ndani ya uniform. Now our question is, wale maaskari walipigwa picha mpaka ikatumiwa county commissioner, they are still there. Mnataka tuchukue sheria mikononi mwetu? Where are we now? If we are at 80%, why should you and those police officers make this 20%, it becomes 100%? Tuachana na hizi vitu na zungua hapo. Bwana Esis, kama ile ofisi ya Station Kenyenya inakuwa na chances for those ones who are bringing this janga and the bank, is there chances in this country?